da kubwa za leseni zinazotozwa kwa biashara zao, wakishikilia kuwa zinaathiri vibaya biashara hizo. Aidha, wanaitaka serikali kupunguza ada ya leseni, wakidai kuwa inaleta vikwazo vikubwa haswa kwa wafanyibiashara wadogo. So, serikali imetekeleza kanuni kali kwa wafanyabiashara wa vyuma Chakavu katika kaunti ya Nakuru, ikijumuisha mahitaji ya leseni mpya. Wakati hatua hizi zimeanza kukumbatiwa, wafanyabiashara wanaitaka serikali kuangalia upya ada hizo, wakidai ni kubwa hasa kwa wafanyabiashara wadogo. Wangu kupitia serikali ni kwamba watusupport, license yetu imekuwa teikali sana, na kata license 250,000. Tumeomba at least hiyo license ilipishwe kama 100,000, na pia tunaomba pia governor wetu, license yetu ya scrap inalipishwa 100,000, na tunasumbuliwa sana na watu wa kaunti. Tumeomba hiyo license ilipishwe 10,000 vile ilikuwa, sababu maana serikali kazi yake ni to make sure ama kusaidia watu wake wapate kazi. Kupitia mwenyekiti wao, walisisitiza mchango mkubwa wa kiuchumi wa sekta vyuma Chakavu na kuapa kujitolea kufuata sheria kwa dhati, wakishirikiana na timu ya usalama county kuchukua hatua kali dhidi ya shughuli zote haramu katika sekta hiyo, kwani biashara vyuma Chakavu imelaumiwa pakubwa kwa uharibifu wa miundombinu muhimu. Sisi tumeandika watu karibu watu 1,300 kwa hii kaunti yetu ya Nakuru. Kwa hivyo wale watu tunasaidia indirect ikaa karibu watu milioni moja. Kwa hivyo sisi tumechangia sana upande ya economy. Kuna watu ambao wanatusumbua, wale hawatosheki. Kuna watu wanataka kukula mali ya kule. Hawa ndio tunakasana na hawa. Ukijua mtu anaiba vitu ya watu ama anaharibu mali ya serikali, tunakaribiana naye, tunang'ang'ana naye, ama tunamchukulia hatua kali. Kuna machuma mingi ambao kuna construction hivi nasema, unaweza letoa chuma hata pengine na magari. Nifikiri ni chuma pengine mijeni, kwa sababu umeona gari, ama pengine unaletewa chuma kwa hizo makampuni, unakuta unashikwa na unalipa pesa mingi. George Kayesi, Runinga Yeluka.